strongly come to the defense of Devolution Cabinet Secretary Anne Waiguru over corruption allegations. They were speaking at Kangeta area in Igembe Central Sub-County. The MPs claim allegations against Waiguru are intended to embarrass the Jubilee administration. They were attending a meeting to address issues of title deeds to residents. Kuna tabia imekuja ya kuchapa akina mama. Ukiona mwanamke anafanya kazi inakuwa shida. Sasa Madam Waiguru ametufanyia kazi. Ametuletea huduma center hapa Meru County ikuwa headquarter. Amechukua vijana wetu wa youth service akawapeleka Nairobi na anaendelea kuchukua wengine na wengine. Anasaidia serikali ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Ndiye waziri wa kwanza Kenya katika ile kazi anafanya. Lakini sababu ni mwanamke anachapwa. Badala ya kumpongeza wanaanza kumpi. Sasa nawe rais uangalie vizuri, uone watu wako wale wanafanya kazi mzuri ndio wanapaka matope. Wajumbe wale wengine wananjaa. Wanapenda pesa ya mteremko. Ama group yetu ya opposition wasema kwamba mama resign. Ataritani kivipi na wasaizi nimepewa wafanyi kazi wa national service 100 na kwa 100 wameandika vijana 10 10 1000 katika tena hizi